Hebu mnisalimie hewani hivi nione, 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 nione. Basi, watu wa Kajiado, mimi nimefurahi kufika hapa kwenu leo. Nilikuwa nimekuja mambo ya kanisa hapa kwenu Ilbisil, lakini nikasema sitaondoka Ilbisil mpaka nisalimiane pamoja na nyinyi. Tuko pamoja? Na mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Tulikuja hapa, tukaomba kura yenu, mukatupatia, mukatuongezea maombi. Mimi nimekuja kusema Ilbisil, asanteni sana. Asanteni sana. Na ndio tuliunda serikali ya Kenya. Na tuliwaambia, tukiunda serikali ya Kenya, hiyo serikali itakuwa ya kufanyia kila Mkenya kazi. Mimi nafurahi ya kwamba hapa Kajiado, vile tulisema tunajenga barabara Kenya, hapa Kajiado tumejenga barabara mpya kilomita 380. 380. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha barabara ile inatoka hapa Imaroro hapa kwenda Mashuru all the way mpaka kule Isara. Hiyo barabara sikaribu tumemaliza. Nikakuja tukawaambia tutajenga barabara kutoka Isinya mpaka Ngong. Siyo barabara imekamilika? Nikakuja pale Ngong, nikaandisha barabara ya kutoka Ngong kwenda Ewaso, saa hizi karibu inafika Suswa. Ni kweli ama si kweli? Barabara ingine inaendelea kutoka Bulbul kuja Matasia kuja mpaka hapa Rongai, na ingine inaenda mpaka Nazarene University. Hizo barabara zote ni kwa sababu tulikubaliana Kajiado haiwezi kubadilishwa kwa story, itabadilishwa na matendo. Ni kweli ama si kweli? 2013 watu walikuwa na stima hapa Kajiado walikuwa watu 30,000. Leo nikiongea na nyinyi tumefikisha watu 145,000. Tumeunganisha stima hapa Kajiado. Na mimi nasimama hapa Ilbisil kuwaambia, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kajiado County. Mnanisikia Kajiado? Tunaelewana? Hapa Kajiado tulikuwa na college moja hapa Kajiado Central ya technical. Just one here. Lakini leo tumejenga colleges zingine nne mpya ya Kajiado County. Tumejenga ile ya Kimuka pale chini ya Kajiado West. Tumejenga Kajiado East. Tumejenga Kajiado North. Imebaki ya mwisho Kajiado South. Ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kajiado wanapata mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine. Watusaidie kuendesha Kenya mbele kwa ujuzi wao na kwa nguvu zao. Vijana mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana, ambayo ingeleta mambo ya kilimo, ambayo ingeleta mambo ya matibabu kupitia universal health coverage. Lakini tulipata wageni wengine wakakuja wakatuchezea shere na wakatuletea mambo ya TBM na ria na wakatuletea mambo ya rege. Rege ikatusumbua miaka ine. Lakini Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Mimi nasimama hapa Kajiado. Mimi nasimama hapa Ilbisil. Niwaambie mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza, priority number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ilbisil, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nawaambia, na naongea mimi mwenyewe kama mzazi. Next year, kabla ya kupanga kazi ingine yote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mumesikia Masaa akisema tuko na vijana 500.
lakini vijana wa Kajiado si 500 ni wengi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Ndio mimi nawaambia lazima tuwe na mpango, and we have the plan ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wanapata ajira. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie hivi. Sisi wote hapa tunafanya biashara moja ama ingine. Na shida ya Kenya ni kwamba 80% ya wafanyabiashara wote ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Kama hawa wafanyabiashara wa chini hawasumbuliwi na mvua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua, wanasumbuliwa na Shylock. Kama sio Shylock, wanasumbuliwa na Fuliza. Kama sio Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Matatizo yao ni mengi. Ndio mimi nasimama hapa. Tunaelewana? Simulisikia rais juzi akisema wa Kenya 14 million wamekuwa blacklisted kwa CRB. Niwaulize, tunaweza kwenda mbele kweli kama wa Kenya 14 million hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Inawezekana? Mimi nasimama hapa kuambia hivi, na nataka muniangalie macho. Next year tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya hawa watu wafanyabiashara wa chini hawa, ili tuwapatie mkopo bila interest, bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Ndio tuokoe hao watu wengi wamezama ndani ya CRB kwa sababu wamekopa Fuliza, wamekopa kwa Shylock, na wengi wamekuwa blacklisted, na kila mtu hapa hawezi kufanya biashara. Tunakubaliana? Mimi nikisema hapa watu wameingia kwa CRB waweke mkono juu. Si hii mkutano nusu? Sasa unaona hii balaa tuko naye hapa. Kuna vile tunaweza kufanya biashara Kenya iende mbele kama hao watu wote hawezi kufanya chochote? Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na vile vile mimi nawaambia nyinyi ni wafugaji, na hapa Kajiado ni nchi ya wafugaji. Mimi nawaambia lazima tuweke pesa ya serikali kusaidia wakulima na wafugaji. Tuwapatie mbegu ya sawasawa ya mifugo yenu, na tuwapangie soko ya maziwa, na tupange soko ya nyama. Tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kuweka pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Elbisil, wale mimi nashindana na wao kitendawili na wengine, wanatuambia ati wao wanataka kubadilisha katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui prime minister gani. Mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana? Mimi nawauliza jameni, si tungepanga kwanza tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya kila mtu hapa, kila mtu awe na pesa ya kuinua biashara yake, na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, na tuweke pesa kwa mfuko ya wakulima na wafugaji? Mnataka tubadilishe uchumi ama katiba? Ni uchumi ama katiba? Si tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione. Jambo la pili, unajua hii uchumi, miaka hii yote tumeendesha uchumi model inaitwa trickle down, yani pesa kwa kampuni kubwa kule Nairobi na kwa wale watu wanajulikana, na wanangojea ati wewe ambaye hujulikani huko chini ati ungojee pengine siku moja ikakufikia. Mumengoja miaka 50, imewafikia? Ndio mimi nimesema safari hii hatuwezi kuendelea na model ya uchumi ambayo imefanya wachache wakawa matajiri na mamilioni kuwa maskini. Safari hii tunataka kubadilisha model ya uchumi, ili tubadilishe, badala ya kuanzia juu tuanzie na hapa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Elbisil, nyinyi mnataka tuendelee kungojea ya juu atujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Tupange na hapa chini? Ndio tupange biashara yenu kwanza? Tuanze na hapa chini? Ndio tupange kilimo kwanza na ufugaji? Hebu nione wala wanasema tuanze na hapa chini.
Yani mnasema tuanze hapa bottom eh? Hapa yes. Chini. Hapa yes. Bottom. Yes. Mahali watu jobless wako. Yes. Tupange kazi yao. Yes. Alafu tuende up. Yes. Yani bottom alafu up. Yes. Yani bottom up. Yes. Watu wa bottom up nione watu wa bottom up, watu wa bottom up. Tumekubaliana? Yes. Tumekubaliana? Yes. Sasa watu wa Kajiado. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sawa sawa? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano tuko naye. Ngojea na Wilbaro my friend, ngojea kidogo hapo. Salama, sawa sawa? Mimi nawauliza hivi, watu wa Elbisil. Sawa sawa? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Hii mashindano iko hapa mbele. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Si mmoja alikuwa prime minister? Mwingine alikuwa vice president? Mwingine alikuwa deputy prime minister? Ngojea, ngojea please. Sawa sawa? Sasa hawa watu mimi nashindana na wao. Si mimi ni deputy president saizi? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu hii mashindano iko hapa mbele, sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Mimi nauliza nyinyi, mimi deputy president William Ruto, sawa sawa? Si mimi tumepanga na Uhuru Kenyatta tumejenga barabara hapa Kajiado, tumejenga 300 kilometers pamoja na hii yenu ya hapa Imaroro. Si tumeunganisha stima from 30,000 tumefika 140,000. Si tumejenga TTI tatu ingine mpya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, kazi ya hawa wengine hapa Kajiado iko wapi? Wewe wamepanga nini hapa Kajiado ikajengwa? Kuna kitu wamepanga? Kuna barabara walipanga ikajengwa? Kuna TTI college walipanga ikajengwa? Walipanga kuunganisha stima ikafanyika? Hawana kazi wamefanya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, nyinyi mtapatia mtu kazi ati kwa sababu yeye amesema kitendawili ria? Eh? Mtapatia mtu kazi kwa sababu ya sababu hiyo? Mimi nauliza nyinyi, kura ya 2022 ni ya kitendawili ama hasla? Eh? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Ya mwisho, ya mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Wanasema umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumeungana wabunge 160 wakiwemo wabunge wenu wa hapa Kajiado. Huyu Peris Tobiko, huyu mheshimiwa Kato Olemetito, mheshimiwa George Sunkuya. Hawa wabunge wameungana na wabunge wengine 160 wa Kenya kuunganisha taifa letu la Kenya kwa chama ya umoja ya Wakenya, chama ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa LBC pamoja na huyu senator wetu Senator Mbayei, hawa wabunge wenu pamoja na women rep wameungana na Wakenya wengine wabunge 160 na wamesema sote tunaungana kwa chama ya kazi ni kazi. Nyinyi watu wa Kajiado mnakubaliana na mimi tuungane? Tuungane. Tuungane ili tuunganishe Kenya na tuweze kuunda serikali itakayohakikisha biashara ya kila mtu iko sawa sawa. Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! UDA! Arambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Mi naona mmeamua kweli. Tuko chonjo namna hiyo? Tuko pamoja? Hii ni dunia ya...